bana. Nikuwa msiki yazi. Tumatunda kwa hivyo, tutarudi home. Ya so halo wase wetu hapo hivyo manze wa Matunda TV. Kiangalia hapa manze leo tuko ina somba mood manze. Aya, njia yetu hapa feel mzuri. Mbua salimia kidogo. Mambo vipi Johnny ya Kiko Live, aka Matunda Family. Siko na feel poa. So sahi jo. Ngalau jo na recover, but tutarudi form. Sikuwa yote. Shukran. To Matunda TV. Exactly. That's all. What it do. That's it. Okay. Yeah. So wazee, mambo sio mzuri hapa hivi. Mstakiki hapa, hajakuwa na feel fit hivi. Manze sasa, that's why tujakuwa tuki upload videos. So sasa, nimemtembelea hapa. Nataka nione yani venye anaendelea, lakini nimeona although ako better kidogo lakini bado ja recover, naona so sijui ita take how long. The important thing ni a recover na akuwe fit, naona. Sasa hizi mood zake pia hata ziko chini, mtu wangu, na unajua kikini hype man wangu mbaya sana. Shughuli imekuwa ngumu kwa street, so ngojea tu kidogo, lakini tutajua venye tutafanya. Tutawekea video maybe za zamani zile ziko hapo hivyo kidogo kabla recover. But please endeleeni manze kutu support. Subscribe to Matunda TV. Nikiangalia hapo nimeona 60% wana view na waja subscribe manze. Unaona? So jamaa wetu tu support manze. Kabila hata kikia recover, please, tukwe tumefika hata. Fikisha tu hapo hiyo 2K subscribers, my ninjas. Okay? Lakini, tutarudi na tutaendelea kuwachapia vitu. So, wacha ni unakitua kusema. Jeje, Matunda hapa hivi, naambiaje ni kwa msi kiasi. But, all of a sudden, mambo sitarudi poa. Hiyo ugonjwa juu, pia sumajua juu, accident juu, come to through. Si hati kitumepangia, lakini Matunda skuzo, Matunda TV skuzo, tebiga, jeji. So, nita kuambia maybe nini mekanikia hivi, mwazasema kidogo tu. Okay. Kama comfortable. Yes, nikuwa na travel kidogo, nikapata drama hapo, saisi hizi bonga sana. But na, nizasema jo, angalau sahi, kwa strong. Ulipata accident? Kiasi tu, maina. Nikashikwa na katrama kidogo, lakini sasa inarecover. By next week mambo itakuwa inaendelea viti. Safi. Okay, so o jamaa wangu, so wale mnatupeleka mbio sana, kikia feel fit, so please mtatusamehea kiasi. Tutajua venye tutafanya. Kuna place ile nilikuwa nikitaka niende kuwashughulikia content zingine hapo, sijui kutaenda aje. Lakini nangoja nione venye anaenda, lakini tutaendelea kuwa update health yake venye naenda, unaona. Yeah, so maninja suwe tu please endeleeni hivyo kutusupport manze. Endeleeni kutusupport. Okay, so venye tu nimesema tuta update venye kunaendelea. Okay, so we wrap up hii video saizi. Big up fam. Be strong. Amandole kusupporti channel. Sunajua jo siku zote. Asanteni sana kwa hiyo support umetupatia hiyo mda yote. Jo hata naona wengine jo na recycle zile mavida za kitambo. Na nikushuhua tutaleta zingine tena mbaya mbaya. Jikoni tumeandika. Stay tuned Matunda TV. Siku zote. Sina mgumu mtanisamea. Safi.